Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tarehe ya 16 mwezi wa 5 mwaka 1999, askofu wetu mkuu wa jimbo Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi alipewa daraja ya uaskofu, na mwaka huu anatimiza miaka 25 ya uaskofu. Ni jubilei. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na tarehe hiyo ya 16 mwezi wa 5, ni kipindi kisichozidi mwezi mmoja kuanzia sasa, tutakuwa na sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume na kwa daraja hiyo ya waskofu wa Baba Ruwa'ichi. Na sherehe hiyo inakuwa ni sherehe ambayo pia inabeba taswira ya baraza la maaskofu, sababu ni jubilei ya baba askofu. Hivyo maaskofu wote wa baraza la maaskofu Tanzania watakuwa ni sehemu ya ugeni huo katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam katika tarehe hiyo ya 16 ya mwezi wa 5, yani mwezi ujao, na wageni wengine kutoka nje ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Sasa sisi tunapaswa kuipamba sherehe hiyo. Tunapaswa kila mmoja wetu kushiriki sherehe hiyo. Na hivi katika maandalizi ya sherehe hiyo, kamati ya sherehe ama ya maadhimisho jimbo imetengeneza pamoja na vitu vingine kitenge hiki ambacho kina picha ya baba askofu mkuu Ruwa'ichi. Nilikuwa napata shida namna ya kukielezea kitenge hiki, lakini Padri Daniel, paroko msaidizi, akasema kwamba kitenge hiki kinaweza kikajenga heshima kwenye ndoa. Yaani mama ukishona hiki kitenge au kakitupia mwilini, kama unakuwa una miaka 60 unaweza kaonekana kama una miaka 30. Kama ulikuwa una miaka 30, unaweza ukakuta unaitwa baby. Hai, kitenge hiki kwa uzuri wake, kwa kweli ni kizuri, haki nawaambia. Kwa uzuri wake kinapunguza miaka yako nusu. Kwa hiyo kina mama, ukiwa na kitenge hiki huhangaiki tena na lipstick, huhangaiki na angel face. Na baba ukishona shati ya kitenge hiki, unaweza kuwasikia watu wanakuongelea, handsome wako wachache sana siku hizi. Hebu we mtumishi njoo tuwaonyeshe kwanza hiki kitenge. Kwa kweli ni kizuri. Ndaje mimi sio mtaalamu wa hivi vitu, lakini hiki ni kizuri. Nenda kwa kina mama anasema hiki kinaitwaje? Mapande mangapi? Sio mapande matatu. Unajua sasa hivi kinaingia kipindi cha baridi. Baba na mama mkinunua hiki mkijifunga, amsikii baridi usiku mzima. Kwa hivi niwaombe
muweze kununua. Kwa hivi kwa hiki kimoja shilingi 1035 kinapatikana hapo kwenye duka la Visakramenti, hilo duka limeandikwa hapo la dada wadogo, lakini pia vinapatikana katika ofisi ya fedha jimbo hapa jimboni. Vinaweza kuwa vinapatikana pia sehemu nyingine, imeanza kusambaza sehemu nyingine mbali na hapa, lakini kwa hapa St. Joseph vinapatikana katika maeneo hayo.